Na mtazamaji, tukirejelea taarifa ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele hapo awali, ni kwamba aliyekuwa wakati mmoja mbunge maalum na vile vile naibu wa waziri Mwendazake Mark Too amezikwa hii leo nyumbani kwake huko sehemu ya Maziwa katika kaunti ya Uasin Gishu. Siasa za mwaka 2017 na 2022 zilisheni katika hafla hiyo ambayo Rais Uhuru Kenyatta alikuwa miongoni mwa waliokuwa wakiomboleza. Mwanahabari Paul Nabiswa na taarifa hiyo. Rafiki ya kila mtu pela kushirikiana nyumbani. Ilikuwa hafla iliyounganisha viongozi wengi wa kisiasa kiwemo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Lakini wakati wa hotuba ulipofika, mbunge wa zamani wa Tinderet Henry Kosgei alifungua ukurasa wa siasa za mwaka 2022 na kumhakikishia naibu rais William Ruto kuwa atakuwa mkuu wa nchi wakati huo. Tumeamua tuko na rais, tuko na deputy president. Mambo kwisha. Na kwa sababu hiyo, Senator Gideon Moi akamkumbusha rais kuwa kupata kura eneo hilo inahitaji juhudi na maarifa. Kama mnaombea Uhuru kura, mumwambie ukweli. Kama vile Kosgei na Biwoto amesema, na Biwoto amesema vizuri, Uhuru akuje nyumbani na aombe kura. Mnataka kupeana vitu rahisi hivyo? Rais Kenyatta ambaye ndiye kiongozi wa Jubilee, ilipofika zamu yake akataka kuwe na maridhiano hata zaidi. If Mark Too was here today, angeenda huko atafute Gideon na mwambie, Gideon sasa tuapoa kidogo, William kuja tukunywe chai, akuje aingie akute Gideon ameketi hapo, huyu anafanya nini hapo? Watulize mambo, wacheke, waongee, walete watu pamoja. Kisha kukawa na kumbukizi nzito kwa Mark Too ambaye katika uhai wake alikwenda kwa jina la Bwana Dawa. Kaingia na KANU. Wakati huo pahali nilikuwa mimi nimetoka, watu hakuwa kitaka kusikia mambo ya KANU. Mimi nikapoteza huko. Mimi nikasema wachana na hii siasa, mimi sina haja naye. Kaenda, kaanza kazi, tukarudi. Bado Mark anasema hapana. Fikiria tena, kaenda amesukuma moyo kila sana ni sukuma. Hapana, fikiria hii mambo. Fikiria hii mambo ya siasa. Yeye wakati ukifika, yeye atakwenda mbinguni. Na mimi namuombea Mungu vile alivyokiri kwa kinywa chake aweze kwenda mbinguni. He did not leave nusu. He has accomplished his mission, is brought up a wonderful family. Na ame unite the whole world. Mark Too ambaye aliwahi kuwa waziri msaidizi katika bunge la nane, anakumbukwa kuwa mpatanishi wa mizozo mbalimbali kama nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo siku zile ikijulikana kama Zaire, Sudan na maeneo mengine yaliyokumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe hususan katika miaka ya 90. Paul Nabiswa, KTN Leo.